Karibu Homespot kwa taarifa za kimichezo. Pia usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye channel yetu. Asante. Mekaa nao vijana wake wanamuelewa kwelikweli kiufundi, kiakili. Lakini nimeanza na wewe Hans Rafael, wakati Robertinho anajiunga na Wekundu wa Msimbazi, ulikuwa unabainisha kwamba ni kocha ambaye anapenda kushambulia zaidi. Na anahitaji pia wachezaji wa aina hiyo. Na hizo kauli amezirudia na kubainisha jana kwamba anarudia zaidi ya mara tatu kwamba yeye safari hii ni mwendo wa kushambulia tu. Mwendo wa kushambulia tu. Hii inaleta tafsiri gani kwa kocha Robertinho? Lakini pia ukimsikiliza anakuambia kwamba wana Simba watarajie makubwa. Unapo kuwa unafikiria kikubwa, basi utapata kikubwa. Hiki kiburi kinatoka wapi kwa Robertinho? Ni kutokana na silaha alizopewa sasa hivi sokoni. Ndio. Na pia kiangalia kikosi ambacho kilikuwepo, wachezaji ambao wapo, baadhi yao toka 2017 akina Kapombe, akina Boko, bado wanafanya vizuri. Akina Zimbo na hiyo experience, and then anakuja kuangalia maingizo mapya. Yeah. Unajua katika kauli kama hii inatupeleka moja kwa moja kwamba utamaduni wa Simba ni upi. Yaani Simba ni timu kubwa. Simba sio timu ya kupaki basi. Yaani uwezi kuwa unashinda kwa kucheza mpira mbaya. Yeah. Utamaduni wa Simba ni mpira biliani. Sex football, pasi nyingi zipigwe, watu wa enjoy, watu wa shangilie. Utamaduni wa Simba. Na kocha kama unafanya hivyo utaheshimika sana. Yeah. Kwa kitu ambacho Robertinho amekizungumza ni mule yani kwamba anakwenda kuishi kwenye utamaduni wa Simba. Yeah. Simba ni timu kubwa. Yeah. Simba ni timu ambayo inabidi kudominate wapinzani, imiliki mpira. Ndio. And then tazama usajili ambao wameufanya. Simba hawajasajili wachezaji wengi ambao ni defensive minded. Wamesajili wachezaji wengi ambao ni offensive minded, muda wote wanaweza kushambulia. Kwa mfano ukitazama midfield yake, Simba wajaenda kumchukua namba 6 yule typical kabisa natural. Yeah. Wamemchukua Ngoma ambaye ni central midfielder, a more box to box midfielder. Anawaza zaidi kushambulia. Nadhani hata assist yake juzi umeona. Yeah. Kitu ambacho anaweza kufanya. Kwa hiyo unategemea Ngoma atasimama pale, maybe atakuwa na mzamiru, au Ngoma atasimama na Kanute. And then mbele yao kuna Chama kwenye namba 10. Ukitazama Chama, ukitazama Ngoma, au wote muda mwingi wanawaza kushambulia. Yeah. Wote ni pasa wazuri, wana uwezo wa kucreate nafasi kutokea chini kwenye half space na kila kitu. Na wao wote wanaweza kufunga magoli. And then njoo utazame pembeni kwenye Franks, ushindani ambao upo. Una Kramo au Bin, moja kati ya mawinga bora sana msimu uliopita, akiwa na Asec Mimosas. Wamemweka kwenye kikosi. Wamemleta top scorer wa ligi ya Rwanda, ambaye msimu uliopita amehusika kwenye magoli 34. Onana umemweka pale. Una Kip Dennis ambaye kwenye preseason anawapelekea salamu kwamba nyie waaminini akina Mixon, lakini mimi nafanya kazi. Naye yuko pale. Una Mixon ambaye naye user anawaambia watu kwamba anatafuta style ya kushangilia. Yeah. Anafikisha ujumbe kwamba yuko tayari kuanza kufunga magoli, ndio. Wapo wachezaji wengi ambao wanacheza pembeni ambao Simba wanao na wana quality. Yeah. Jean Baleke ameingia mwezi Januari, tuliona kitu ambacho aliweka, impact yake ambayo aliweka. Kwa hiyo unaona wachezaji wengi Simba ambao wanao ni offensive minded, yani wanawaza sana kushambulia. Kwa hiyo Robertinho ana hicho kiburi kwamba ana kikosi cha watu wa kuweza kufanya kazi. Yeah, kwa hiyo nadhani mashabiki wa Simba watakuwa na tarajia makubwa sana. Yeah. Na wana hiyo ability Simba ya kufanya vizuri msimu ujao, kwa sababu kwangu mimi naona wamekamilika kila idara sasa hivi. Yani issue ni goalkeeper, wakishampata goalkeeper kila kitu kitakuwa kikosa kwa ajili ya msimu. Na nikinukuu maneno yake wakati anazungumza na Azam TV, anasema sipendi mchezo wa kukaa nyuma na kujilinda, yeye zaidi anapendelea kucheza eneo la mwisho kuliko kujilinda. Ni kile ambacho Hansu Rafael umebainisha. Na wakati pia hapa jana Ahmed Ali anazungumza, amebainisha kwamba matamanio ya viongozi wa club ya Simba